Basi majina yangu ni David Donald Nabako Njiri, MCA Luanda Township. Hivi sasa tumekuwa tukitoa forms za bursary kwa watu wetu wa Luanda. Hapa tuko pahali inaitwa Hatiko Mumboha. Na forms zimekuwa chache na imekuwa ngumu hata kugawa hizo forms, lakini tumeeleza watu wale wenye watapata wapate, na wengine tuweke majina chini tuone kama tutaweza wasaidia kwa njia moja au nyingine. Kwa hivyo sisi tunasema watu wavumilie, tukiendelea kutafuta njia mwafaka ya kusaidia hao. Kwa hivyo tuko na manyumba 9 ya Ipsikale hapa, na tumaweka kwa kila nyumba tuweze kugawa kulingana, at least kila nyumba ipate, iweze kupata kiasi cha za secondary. Tuko na za colleges, za university, na tumesema TVET wataenda kuchukua kwa ofisi. Form zetu tulipewa form chini ya 1000 kwa wakazi wa Luanda. Zilikuwa form chini ya 1000, hazikufika forms 1000. Kwa hivyo hizo forms kuigawa kwa watu wa Luanda haziwezi tosha. Kwa majina naitwa Joseph Omuta Nandere, nikiwa mkaaji wa Luanda. Tunaona hiyo namba ni kidogo sana. Nafikiria watu wengi watakosa hizo bursary. Tungekuwa na utaratibu wa kutosha ili at least, unajua sasa wazazi wengi wamepotelea kwa kufanya shopping. Na hizi bursaries zingeboost watoto at least wasome wapate kuhudumiwa vizuri. Na vile tumepata sahi, watoto wengi sana watakosa hizo bursary. Sasa naomba tu MCAs wetu na county government waongee na serikali, at least wajaribu kuongeza pesa ikuwe mingi, watoto wapate kusoma. Juu vile wamepatiana, vile disbursement imepita, watoto wengi wanapata bursary.